Yes, tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa Ijue Parokia. Kibao si kinasomeka jamani? Umeona Ndio nimefika hapa Yongwe leo. Ijue Parokia imepiga kambi hapa kuweza kufahamu mengi katika parokia hii mpya kabisa ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ni parokia ya kutukuka kwa msalaba, wanaita Yongwe Don Bosco. Uko tayari kufahamu mengi yanayohusu parokia hii? Twende tuwe sote mpaka tamati. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda. Leo nimepiga kambi hapa. Tuwe sote. Naitwa Barton Komba, ni Mkatoliki na muumini wa huko, lakini pia ndo mwenyekiti nipewa dhamana ya halmashauri ya walei katika parokia hii ya kutukuka kwa msalaba Don Bosco Yongwe. Mwenyekiti, kabla tujasonga mbele, ndio umekutana na wenye viti wengi sana bila shaka, hata mkiwa kwenye vikao huko ukajikuta wewe ndio yanki mwenyewe hivi. Ni kweli. Yaani unajisikiaje? Namshukuru Mungu kwa kweli. Zamani tulikuwa tumezoea pengine kwenye makanisa hivi viongozi wa kanisa wanakuwa ni wazee, lakini imekuwa bahati ilioje mwaka 2022 mwezi Disemba ili wapendeza wakaniona mimi nafaa, na kwa kweli imekuwa ni chachu ya maendeleo kwao, na wamenipa dhamana kubwa, na niliwaahidi kuwa wazi mbele yao na kuwatumikia vile Mungu atakaponijalia. Kwa kweli mpaka kufikia hapa si haba, tumefika mbali sana. Asante sana. Tufahamu historia sasa. Kanisa hili la kutukuka kwa msalaba Yongwe imeanza mbali kidogo. Kwa walio nitangulia viongozi ilianza kama miaka 2000 hivi, walikuwa wanasali huko nyuma, unajua maendeleo ya huko. Kwa hiyo Dar es Salaam ilikuwa ni mbali sana kutoka mjini. Kwa walikuwa wanatumia nyumba za udongo kusalia. Kuna eneo moja linaitwa Vilobo hapo juu. Kwa walikuwa ni waumini wachache mpaka pale baadaye walifika kutafuta eneo. Lakini katika kuanza kwake miongoni mwa miaka hiyo 2000 kulikuwa na kanisa dogo, na jumuiya ilikuwa ni moja tu, jumuiya Mtakatifu Francisco ambayo ilikuwepo hapa. Kuna viongozi wa wazirishi walikuwa kina Katekista Mwageni na viongozi wengine, Elias Kadege alikuwa kama mwenye viti. Kutokea kule walifikia mwaka 2011, kule kilikuwa kama kituo cha sala kipindi hicho. Ilipofika mwaka 2011 ndipo likawa sasa kigango cha watakatifu Petro na Paulo Yongwe. Kwa hiyo hata jumuiya sasa ziliongezeka mpaka kufikia kama 7 hivi. Kwa hiyo hata kaya zilikuwa chache sana. Wakati wanaanza zilikuwa kaya 7. Kwa hiyo baadaye ziliongezeka, jumuiya moja zikaongezeka mpaka zikafikia 3 na kaya zikaongezeka. Kwa hiyo mwaka 2011 ndo akawa kigango sasa. Baada ya hapo wakaendelea ilipofika miaka 2017 pale wakafikia jumuiya, karibuni 2018 wakafikia jumuiya 13. Na hata hizo jumuiya sasa bado kikawa ni kigango. Lakini tunajua maendeleo ya kila sehemu, watu wanapoongezeka ndio maendeleo, na sisi waumini wa kanisa Katoliki tunategemea sana waumini. Kwa hiyo tukawa sasa na jumuiya 13 hata tukafikia nafasi ya kuanzisha kigango. Lakini tuliendelea na maendeleo. Mimi binafsi Mungu alinijalia neema katika yote kaangaika maisha, nilipata eneo huko. Kwa hiyo mwaka 2018 mimi rasmi nilianza kuja kusali hapa. Na nisikudumu muda mrefu, mwaka 2022 ndio nikapewa nafasi ya uongozi mwezi wa 12. Lakini ilipofikia 2021 tukaona bado watu wanazidi kuongezeka, tukasema hapana, ngoja tuongeze tufikie jumuiya 20. Tukafikia jumuiya 20, kwa tukaa sasa tunaendelea na maendeleo, lakini kanda pia tukawa zimeongezeka, tukafika kanda 5. Kanisa unaloliona halikuwa kanisa hilo. Lilikuwa ni kanisa dogo ambalo watu hawazidi hata 150. Kwa hiyo tulikuwa na chachu ya maendeleo na tunatamani kuwa parokia. Basi tulikuwa na paroko wetu mtangulizi, paroko Seba, lakini baadaye alihamishwa, ambao tulikuwa chini ya parokia Chanika Thomas Mtume. Baadaye amekuja paroko Jobins Chako, yeye tukaanza naye. Basi tukaendelea sasa, tukapambana na kanisa hili kubwa ambalo unaona takriban linaingiza kama sikosio watu sio chini ya 450. Na gharama tuliyotumia hapo unaweza kaona waumini hawa wa Yongwe ambao mwanzoni ilionekana kama kidogo hapo nyuma, lakini wameenda kulijenga kanisa lina karibu sio chini ya milioni 75 tumeitumia mpaka lipofikia. Ni kanisa zuri, linatosha watu na tunaendelea kusali. Lakini ilipofikia hapo tuliona bado sisi tunahitaji maendeleo. Tukasema hapana, lazima tupambane kadri vile Mungu anavyotujalia. Tuliweza kuanza kujenga nyumba ambayo unaiona sasa hivi na kama baba paroko, tukiwa bado kigango tulijenga hiyo nyumba, na mpaka ilipofikia takriban tumetumia sio chini ya milioni 90. Nyumba nzuri ya kisasa na miundombinu ya kisasa, bado hatujamaliza lakini tunaenda kuimalizia. Baada ya kufanya mawasiliano mbalimbali tuliweza kusema okay, tunatija kuongeza, kumbe parokia yetu kigango chetu kifike mbali. Kwa hiyo tuliweza kufanya mawasiliano na viongozi wa jimbo, lakini
tuliweza kusherehekea mwaka 2025, tuliweza kusherehekea sherehe ambayo kabla hata parokia tulikuwa na kipaimara kwa mara ya kwanza kimefanyika hapa. Lakini pia 2024 tarehe 26 mwezi Machi, siku moja niko njiani naelekea Mwanza, napigiwa simu baba askofu mkuu Mhashamu Ruwaichi ametutangaza kuwa parokia teule. Hiyo taarifa kwa kweli ilikuwa hapana, nilipiga goti na hata mchozi ulinitoka na kumwambia Mungu asante, kwa sababu wakati tumekaa kwenye vikao na wananichagua, niliwaahidi nikaambia Mungu akitenda miujiza ndani ya miaka 3 tuwe parokia. Niliona zile ndoto zangu zinaanza kutimia. Kwa hiyo nilifurahi sana, nilikuwa njiani nilifurahi, nikaenda kwenye kikao, baadaye nikawa napigia watu, wengi walikuwa wanatupongeza, wanafurahia. Kwa hiyo pale sasa tukawa parokia teule ya Mtakatifu Paulo na Petro Yongwe. Ni tarehe 26 Machi mwaka 2024. Kwa hiyo tukawa tumeendelea, basi hata ile nguvu kwa waumini sasa ikawa imeendelea, lakini kumbuka huku ni pembezoni kabisa kutoka kwenye ile barabara kubwa. Kwa hiyo ibada kuzipata misa zilikuwa sio kila mara, paroko anakuja mara moja, lakini pia hata njia ya kufikika ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo hata huduma zile za kiroho muda mwingine zilikuwa zipatikane kwa nafuu. Tukawa tunafika tunamtafuta padre mpaka nje, tulimuomba baba paroko pale Chako, tumtafute padre mwingine anatusaidia. Tulimpata mkufunzi mmoja pale, padre wetu pale seminari ya Segerea, Padre Prosper Mushi. Kwa kweli amekuwa naye ni chachu ya maendeleo ya Yongwe. Alikuwa anatukuja huko anatusalishia misa, kwa hiyo waumini wakawa sasa wanaongezeka. Lakini tuliona baadaye tumwalike baba askofu mkuu Mhashamu Askofu Ruwaichi kwenye kipaimara, akasema naenda Yongwe na nitaenda mwenyewe. Ilikuwa ni furaha iliyozidi kifani kwa kweli. Kwa hiyo aliweza kuja, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025. Tulikuwa na matarajio mengi sana kwa sababu anakuja kwa mara ya kwanza. Alifika, alitupongeza, tukamwonyesha maeneo yetu ni namna gani ambapo tumekuwa kiimani na vitu tulipofikia, nyumba, maendeleo, kanisa, lakini pia hata maeneo tunayotumia hapa. Tuliweza kutoa haya maeneo, miongoni mwa mafanikio tumetoa maeneo takriban sio chini ya mita za mraba 10,240 ambao karibuni kama 2.5 na anazidi kuongezeka na hata majirani pia wanatugia. Kwa baba askofu katika alitoa kipaimara hapo, baadaye katika salamu zake aliweza kutuambia kwamba nimekuja Yongwe, najua mnatamani muwe parokia, lakini leo nawapa jina jipya kwa sababu ni tarehe 14 ya mwezi wa 9. Kuanzia leo mtaitwa parokia teule ya kutukuka kwa msalaba Yongwe. Ilikuwa ni furaha pia. Basi kwa sababu baba askofu amekuja, tulikula naye chakula hapo, tukamaliza tukaondoka. Hatukusita kurudi nyuma. Tukawa tunaendelea na maendeleo huku tukisali, tukitamani siku moja, na alituahidi akasema kwenye mavuno Novemba naweza nikawapa parokia, mkishindwa Januari kwenye ushemasi nitawapa, mkishindwa kabisa nitaangalia mwezi wa 7 2026 kwenye upadrisho ukiwa wapi pale Msimbazi. Basi tumekaa tunaendelea, siku hiyo tumejipanga hapa. Ilikuwa nakumbuka tarehe 3 mwezi wa kwanza, siku ya Jumamosi, kulikuwa na upadri na ushemasi pale Msimbazi. Tulitoka hapa kufika pale, baadaye tunatamkwa parokia 2 ongezeko ile parokia kutoka 160 ngapi, ilikuwa 162 na 63. Basi na sisi Yongwe tukawa parokia kamili. Parokia ya 163 inakuwa ni parokia ya Yongwe. Hii inakatwa kutoka parokia ya Chanika. Kwa kweli ilikuwa ni furaha sana, na inaonyesha ni namna gani ambapo tumeendelea, kwa sababu ukiangalia wale waumini waliongezeka, na waumini sasa hivi ukifika kwa sensa tuliyofanya muda sio mrefu, tuko waumini karibuni 1591. Na kati ya hao waumini 1591 unaweza kukuta takribani tunakaa zisizopungua 354. Lakini kati ya hizo unajua kuna sakramenti zetu, ndoa, hasa mimi naangalia ndoa ili tupate ushiriki wa watu. Tuna ndoa karibuni 232 ambazo kabisa za Katoliki, lakini kuna wengine hawajafunga ndoa. Hata hivyo ukienda kwenye uwaka, kwa sababu na nyumba zingine unakuta uwaka yupo, mwingine hazipo, unakuta uwaka wapo 332, unakuta wawatu hao karibuni 398, watoto 698. Watoto wako wengi sana Yongwe, na ndio maana mpaka sasa na misa 2, misa ya pili ya watoto. Lakini vijana nao hawako nyuma, wako 169. Kwa hiyo kutoka huko kote tumefika, kwa kweli siku tumetangazwa tarehe 3 kwamba parokia. Tulisema jamani, kwa sababu tumekodi magari tutaenda mpaka Yongwe. Tulifika hapa, wakugaragara waligaragara, wakufurahia, tulinunua kidogo kile chochote tufurahi pamoja. Kwa hiyo hakumpendeza Mungu zaidi, na nashukuru sana. Baba askofu alituambia kwamba mmekuwa parokia na wakabidhi wasimamizi wenu huko na waweka chini ya Mtakatifu Don Bosco.
Kwa Don Bosco wao ndio wamekuwa wasimamizi wetu, na sisi sasa ni wafuasi wa Don Bosco, lakini kwa nafasi za kipekee hakuwepo. Lakini niseme kabisa namshukuru sana Provincial Emilius Salema na wasaidizi wake wote. Father Augustine alikuwepo Father Augustine, lakini walitupokea kwa mikono miwili na walifurahi sana. Unaweza kuona magharibi kama walikuwa wanatusubiri, walisema leo Jumamosi, kesho Jumapili tunasali misa pamoja. Kwa alikuja makamu mkuu wa shirika, lakini pia alikuja katibu wa shirika la Don Bosco. Kwa hiyo tulisali nao hapo na waliwaona waumini wa Yongwe. Na waliona, tuliwaambia chachu ya maendeleo tulionayo na vitu vingine, wakasema tuko pamoja na nyinyi, tunawatafutia mapadre kwa sababu sikio padre hakutajwa. Basi kwa nafasi ya kipekee na kulinda ile hadhi waliopewa na Mhashamu sana Askofu Mkuu Ruwa'ichi, waliona kwamba watutafutie mapadre wawili. Yaani Yongwe kutokuwa na padre sasa tunaenda kuwa na mapadre wawili. Kwa hiyo basi waliteuliwa mapadre wawili, mmoja anaitwa Father Kulwa George, yeye ndo amekuwa paroko wa hapa, lakini paroko msaidizi anaitwa Paroko Ladislaus tupo nao hapa, na walisema ndani ya muda mfupi, fikiria tumetangazwa parokia teule mwaka 2024, siku 648 baadaye tukatangazwa kuwa parokia, na muda mfupi tarehe 17 tulipokea mapadre. Wakasema hata nyumba kama haina vitanda sitalala, lakini tulikuwa na baadhi ya vitu tushaweka kwa ile hamia. Kwa hiyo leo hii imekuja kututembea takriban siku 49 tu zinaenda 50 tangia kutangazwa kwetu kwa parokia. Kwa hiyo kama mimi kijana, kama mwenyekiti, kwa dhamana kubwa niliyopewa, kwa kweli hata leo hii ikitokea basi ndio hivyo, lakini namshukuru sana Mungu kwa sababu kwa hiki nilichokifanya ndani ya miaka mitatu na uongozi sijamaliza bado. Tunaenda kufanya uchaguzi hapo mwezi ujao. Nimefanya kile ndoto yangu ile ya msingi iliyotimia. Sikuweza kutumikia kanisa kwa mazingira mengine, lakini nafasi niliyopewa nilisema nitaitumikia vile ambavyo Mungu amenijalia. Na kwa kweli hata kama tuko bize miongoni mwa uwaka, lakini najitahidi sana muda wangu lazima nishiriki hapa vile pasavyo. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee hiyo, ndo Yongwe. Kwa hiyo karibuni sana parokia Kutukuka kwa Msalaba Don Bosco Yongwe, ambao sasa hivi kama tungekuwa mtoto basi tungekuwa na miaka siku 50 tu tangia kuzaliwa kwetu. Ndio tunatoka ndani. Asante sana. Hongera sana kwa maendeleo makubwa ya muda mfupi. Asante sana. Tufahamu sasa changamoto ipi imepitia katika mchakato wa kuwa parokia? Changamoto ni nyingi. Moja nishasema hapo awali, kwa sababu huku kumeonekana kama pembezoni kutoka barabara kuu. Kwa hiyo moja kuingilika kwa hizo njia. Lakini kwa sababu tulikuwa tunatamani tunakoenda, ila tupite njia zipi twende, kwa sababu hamna mtu kutuongoza. Lakini hiyo njia ngumu tuliyokuwa la mabonde na milima tumeweza kupita. Mimi ukiniuliza changamoto kubwa zaidi ilikuwa ni ile kupata huduma za kiroho pindi unapohitaji muda fulani. Kwa unakuta paroko yuko mbali, kuja huko muda mwingine hakufikiki. Kwa hiyo unakuta njia ni changamoto. Paroko wetu Mungu ambariki sana, alikuwa anakuja hata na pikipiki muda mwingine. Yaani yuko tayari atembea na bodaboda kuja huko kwa ajili ya kusoma misa. Hata wale wengine tulikuwa tunawaalika huko walikuwa wanakuja na bodaboda. Kwa hiyo ndio inaweza kuwa ni changamoto kubwa ya kufikika huku. Kwa kanisa kama kanisa hapa, madhehebu mengine inawezekana yako mbali, lakini mimi naamini kwenye jamii tuna hao watu wa madhehebu mengine. Kwa kweli hatujawahi kupata changamoto. Unaweza kuona hata madhehebu mengine ambao wanakaa karibu na kanisa wamekuwa msaada kwetu na wamekuwa nafasi ya mbele, na wamesema wako tayari pale ambapo Mungu itatupendeza sisi kuwaondoa wao, basi wako tayari tuwatwae hizo nyumba zao na maeneo yao ili tuweze kufanya maendeleo ya huku, kwa sababu sisi wote njia yetu moja tu tunakoenda. Kwa hiyo ushirikiano naweza kusema ni mzuri tu, wala hatujapata changamoto kwa kweli. Mafanikio mimi ningetamani niseme mafanikio ya ujumla nikiwa kama kiongozi, lakini halmashauri ya walei, kamati tendaji, waumini, hata watangulizi. Mafanikio yapo. Kwa Yongwe hii kujenga kanisa la milioni 75 si haba. Yongwe hii kujenga nyumba ya mapadre yenye gharama tulipofikia milioni 90 si haba. Yongwe hii kuwa na mafanikio ya kiroho, kuwa na sakramenti ya ndoa watu kaya 232 si haba kwa kweli. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, lakini hata sasa hivi kuwa tuna misa ya kwanza saa 12:30 na unakuta watu wanajaa kanisani. Kuwa na misa ya pili ya watoto na wako wanaenda vizuri. Hayo ni mafanikio makubwa, lakini hata utoaji wa maeneo, hayo ni maendeleo ambayo sasa uwezo ukayakimbia. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana tumeyafikia, lakini tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kutusimamia ili tuendelee kufanikisha ile adhima yetu ya kuwa na eneo kubwa, kwa sababu sisi tayari ndio ni Bosco basi, na unajua kabisa ni shirika la vijana na vijana. Basi vijana kwa kuwa sasa utandawazi mkubwa na vijana wengi wanapotea, basi tunatamani na wenyewe wavutike, na ndio chachu yangu. Natamani siku moja wale ambao naweza kusema ni wadogo zangu basi waje nao wawe wengi zaidi kwenye kanisa hili, tuweze kufanya mambo mengi, waweze kuanzisha miradi, waweze kufika mbali zaidi. Miaka 5 ijayo ya mbele
natarajia Yongwe itakuwa mbali zaidi. Kwanza ongezeko la waumini, yani lazima waongezeke kutoka hapo 1591 mpaka tufike mbali, natamani tufikie 3000, yani tuongezeke zaidi ya 3000 huko. Lakini pia watu wakiongezeka lazima tuje miundombinu ya kanisa, maeneo. Kwa hiyo natamani maeneo pia tuyaongeze. Kwa hiyo natarajia tutayaongeza. Majirani zetu hapa washatangazia tayari dau, kwa hiyo ni sisi tukutafuta hela tuweze kuyatoa hayo maeneo, na ndio changamoto kubwa iliyopo Yongwe kwamba maeneo, utoaji wa maeneo kidogo jirani hapa ametuzunguka. Lakini pia kanisa, leo hii kanisa natamani, na ndoto nilio nayo muda mrefu na nilishawahi kuiongea, natamani kanisa hili liwe kweli kwa nembo ya msalaba, kwa sababu tumeitwa kutukuka kwa msalaba, basi tuwe na msalaba wa kanisa letu, ili hata tukija siku kusema sasa kanisa letu basi tunalindua rasmi, lionekane na hiyo nembo ipo ya msalaba. Kwa sasa miradi kweli kama unavyosema hatuna, ndio tunategemea tu waumini, michango mbalimbali tuweze kuimarisha kanisa letu, lakini tunatamani tuwe na miradi inaweza ikawa ni mingi. Karibuni hapa vijana tu nimewaambia, kwa sababu wao ndio wanaweza kachangamka haraka zaidi, tutafute miradi. Hawa waumini wanakula, kwa nini wasianzishe miradi hata kuchinja nyama, especially nyama ya kitimoto? Unachinja hapo, ukiweka mtu unaweza kumwadhimisha juma lijalo akaleta hela, waumini wao watakula, kwa sababu utamwomba mtu hela hata kupa, lakini ukimpa kitu naye anakupa. Usimpe mtu samaki, mfundishe kuvua, namna ya kuvua samaki. Kwa hiyo ndio hivyo, mtafute mtu. Lakini pia kuna maeneo tunatamani, kwa sababu Don Bosco wako Stabei, wako na maeneo mengine, tunatamani na huku kama tunaweza kuanzisha vituo, basi viwepo vituo kwa ajili ya kuanzisha fani mbalimbali. Kwanza kabisa niwaambie tu mimi namshukuru Mungu kwa nafasi kubwa ambayo alinipa, lakini kijana kusimama mbele ya watu, kumbuka wametuzidi umri wengine, watu mbalimbali kunisikiliza, na wapongeza sana na washukuru sana. Rai yangu kwao, Yongwe ni ya kwetu, hatuna wahisani kutoka nje, tupambane kama Wakatoliki. Tujenge. Ukiniuliza leo malengo yangu matatu nayotamani, la kwanza natamani tuwalishe watu chakula cha roho, na ndio maana maparoko wako hapa, tuwatunze maparoko wetu vizuri, wana Yongwe tuwatunze maparoko. Lakini ya pili, maendeleo, lazima tufanye maendeleo. Tatu, basi tuendelee kutafuta tu neema ya utakaso huko mbinguni kadri ya Mungu atakavyotujalia maisha yetu hapa duniani. Vyama vya kitume navyo vipo Yongwe, na hao ndio wana Yongwe. Kama ambavyo mnafahamu, katika kanisa Katoliki UWAKA kwa maana ya Umoja wa Wanaume Katoliki ndio nguzo ya kanisa. Hakuna jambo linaweza likafanyika katika kanisa pasipo wanaume au wa baba kuwa mstari wa mbele na kila kitu. Kwa mfano, leo umepata bahati ya kutembelea kanisa letu la kutukuka kwa msalaba hapa Yongwe. Umeona kanisa lilivyojengwa. Kanisa ni nguvu ya akina baba. Lakini akina mama usiwache nyuma, wanakuwa wanatusapoti sisi. Lakini pia umeona tumejenga nyumba ya baba paroko, na yenyewe akina baba tumekuwa mstari wa mbele sana. Ukumbuke tumetangazwa kuwa parokia teule muda mfupi sana, baadaye tunakuja kutangazwa parokia kamili. Na sisi akina baba kupitia UWAKA tumekuwa tukihimizana kweli kweli, tunashikana. Wewe unakula shilingi ngapi? Kata kiasi kadhaa, mlete Mungu, tunajenga na tunaendelea. Na hapa ni mwanzo tu, tutafika mbali kwa kupitia wanaume. Kwa nguvu ya kina baba. Kabisa. Nguzo imara. Nguzo imara UWAKA wa Yongwe. Ndio. Haya, unaonaje lakini mwenendo wa UWAKA parokiani hapa? Kwa kweli mwenendo wa UWAKA tunaenda vizuri. Tulivyotoka huko nyuma na sasa kuna hatua kubwa tunapiga. Kwa mfano, mwanzo tulipokuwa tumeanza tulikuwa tunasuasua, akina baba wachache wanaonekana kanisani, wengine hawafiki kanisani, lakini kupitia Roho Mtakatifu na tumekuwa tukiomba mababa mbalimbali wanapokuja kututembelea, wanatuombea akina baba, tunabadilika. Sasa hivi tunakuwa na kanisa, ukiona akina baba kweli wapo, wanafika kwa wingi, na hata jumuiani wameanza kwenda sasa. Ingawa kuna ugumu kidogo, akina baba wanasema tunakwenda kutafuta riziki. Siku za Jumamosi wanaamka wanakwenda mijini huko kutafuta riziki. Lakini tunajitahidi hivyo kwa kuhimizana, kukumbushana, kwa kutumia message. Kwa mfano nikwambia, hapa kwetu Yongwe tuna group kubwa kabisa la kina baba wote wa Katoliki, na taarifa zote tunapeana kupitia kwenye lile group. Kwa mfano, baba amefiwa, amepata tatizo, tunatembeleana, tunachangishana, tunamsaidia. Kumekuwa kuna changamoto ya kina baba kushiriki kwenye jumuiya ndogo ndogo, na hiyo inatokana na uhalisia wa maisha. Unajua baba ndio kila kitu nyumbani.
akatafute ili watoto wale, akatafute watoto waende shule, akatafute watoto wavae, watoto waweze kufanya mambo yote kwa kupitia mfuko wa baba. Lakini pamoja na hayo yote tunahimizana kwamba jamani, Mungu kwanza, haya mambo mengine ya kidunia baadaye. Pamoja na hayo, sisi kama viongozi wa UWAKA tumekuwa tukitembelea familia zile ambazo zimekuwa zikilegalega. Kama baba hafiki, tunaenda, kuna tatizo gani, tunamshawishi, hatimaye wanaanza kuja taratibu, wanafika kwenye jumuiya. Pamoja na hayo, tumekuwa tunaendesha semina mbalimbali za akina baba kuwaonyesha umuhimu wa kusali jumuiya ndogo ndogo. Na sio jumuiya tu, hata nyumbani kuwa na kanisa kadogo, baba, mama na watoto mnasali, mnatengeneza baraka, ndipo mnalala. Hiyo ndio nguvu ya akina baba kwenye kanisa. Hizi changamoto tunaziondoa kwa mbinu hizo, kutembeleana, kupeana. Changamoto hizo unaweza kutatua kwa namna hii. Lakini pamoja na hayo, baba paroko anatakiwa apite kwenye jumuiya zote kueleza umuhimu wa akina baba kushiriki hizi jumuiya ndogo ndogo. Na atapita, alituahidi. Unajua tumekuwa parokia juzi tu, lakini baba huyu paroko wetu ni mtu mwema, anatusaidia sana. Kwanza kupitia mahubiri yake tu tayari Yongwe imeshabadilika. Mtu yote akija Yongwe anaona kuna hali fulani ya Ukatoliki, kuna utofauti. Sasa hivi baba yuko hapa na msaidizi wake wanaishi. Tayari mazingira haya yanayotuzunguka yamekuwa na upako fulani. Panakuwa ni kama unaona vile kuna Roho Mtakatifu anatawala maeneo haya. Kukua kwa teknolojia, mitandao na nini, vijana wetu wanaharibika sana. Wanaona tamaduni za nje huko, wanafuata, wanaiga, wanaharibika kwa kweli. Na ni lazima tuchukue hatua kama kanisa, hususan kwetu sisi akina baba. Kwa mfano, sisi hapa kwetu Yongwe, tunapokutana katika vikao vya UWAKA wa kina baba, tunawaalika vijana, njooni muone, hasa wale wa kiume, njooni muone sisi tunaendesheje vikao. Tunapokuwa na vikao, tunapokuwa na mikutano au tuna tukio lolote, tunawakaribisha vijana wa kiume waje waone sisi tunavyoendesha, kwa sababu tunasema hawa vijana tulionao kanisani ndio UWAKA wa kesho. Kwa wanatakiwa waanze kujifunza namna sisi ambavyo tunaendesha kanisa, ili wao waanze kuadapt mapema masuala ya kikanisa, na watakapokuja kuwa tayari sasa, wako tayari kuingia kwenye UWAKA, wawe bora kuliko hata sisi ambao tupo sasa. Tuna mipango ambayo, unajua tumefanya uchaguzi wa viongozi wa UWAKA hivi karibuni. Katika msimu uliopita mimi nilikuwa makamu mwenyekiti, lakini sasa hivi nimepewa jukumu la ukatibu. Ndio nitakaye kuwa na ratibu sasa mambo haya ya UWAKA katika parokia yetu kama katibu, na kutunza kumbukumbu na kila kitu. Sasa tumedhamiria kama viongozi kwamba tutakuwa na baadhi ya miradi. Tumesema tutaanzisha miradi. Kwa mfano, tunaweza tukafungua duka, tunauza vitabu vya kanisa, tukauza wakati mwingine hata wakati wa Jumapili vinywaji, soda, maji, tunawauzia watu waumini wanaokuja katika kutunisha mfuko wa UWAKA. Bila kusahau vitenge vyenu. Na vitenge vyetu. Sawa kabisa. Na hata vile vya kina mama na wao tutawauzia, tutavileta ili tuwauzie. Na tunawawai. Ningeomba kuwasihi wana UWAKA wenzangu wote wa parokia yetu ya Kutukuka kwa Msalaba Yongwe, tujitoe kwa ajili ya kanisa, na sio kujitoa tu, kufanyika sadaka kwa ajili ya kanisa. Unapofanyika sadaka, unatengeneza hazina yako mbinguni, unatengeneza kibanda chako mbinguni, unatengeneza mahala pa kufikia mbinguni. Hapa duniani sisi tunapita, lakini makao yetu ya milele ni mbinguni. Kwa hiyo ni washauri tujitengenezee utaratibu wa kufuata taratibu za kanisa. Tusali, tutubu dhambi zetu. Sisi sote ni wadhambi, kwa hiyo lazima tutubu. Hasa katika kipindi cha Kwaresma, tunatakiwa tutubu, tumtegemee Mungu katika maisha yetu yote. Tuachane na miungu wa duniani, twende kwa Mungu wa kweli, Mungu wa mbinguni ambaye ndiye aliyetuleta hapa duniani. Na tutakapofika kwake mbinguni, tutakuta tumeandaliwa makao mazuri, kwa maana tulifanya vyema katika kutukuza neno la Mungu hapa duniani. Ni waombe tu wana UWAKA wenzangu Yongwe, tushikamane imara kutegemeza kanisa letu. Bado tuna safari ndefu, bado kuna swala la kufunga uzio kwenye nyumba ya baba, bado kuna nafasi ya kufunga uzio kwenye eneo lote la kanisa, bado kuna nafasi ya kuwanunua baadhi ya watu ambao wako kwenye maeneo ambayo yako karibu na kanisa. Tunataka tutanue, tuwe na kanisa bora
katika kanda hii yote ya dekania yetu. Jukumu la WAWATA parokiani hapa na kwingine pote, nadhani kama WAWATA ni chama cha akina mama wa Katoliki. Kwa hiyo majukumu ni yale yale ambayo yanaweza kufanana hata na yale majukumu ya mama awapo nyumbani, kwa sababu mama ni mlezi, mama ndiye wa familia, mama ndiye kila kitu. Tukisema kwa haraka, ni jukumu letu kubwa ni kwamba sisi ndio walezi wa kanisa, walezi wa familia. Tumeikaa hivyo kwa kulea na kutunza kanisa letu. Kama mwanamke, kama mama, kama mlezi, jukumu kubwa ni kuongea na vijana wetu, kuwaelewesha namna ya sasa hivi teknolojia ilipokwenda, namna ya matumizi ya teknolojia, na kuwarudisha kwenye maadili ya Katoliki, kuwahimiza na kuwafundisha kumjua Kristo, kuwahamasisha walipende kanisa, na tunatamani kuona vijana wengi wakiwa kanisani, wakijiunga na vyama vya kanisani, vijana, kwaya, wakisoma yani tunataka kupata vijana wengi wa kanisa, hata kwenda seminari, tupate mapadri na hata masista kutoka kwa vijana hawa. Kwa hiyo lengo kubwa tunakuwa nao, tukiongea nao kama wazazi, lakini kubwa wahasa kumpenda Kristo, kulipenda kanisa na kumcha Mungu. Hapa tukiangalia mazingira yetu huku Yongwe, kidogo kuna umbali. Hii tukitofautisha kama labda na makanisa mengine, tukienda Ukonga, St. Josefu, Chanika, hata kule bado ni sehemu ambazo zinafikika kiurahisi. Kwa hiyo kuna wepesi hata wa mwanamke kuingia maeneo yale, pakasaidia mambo madogo madogo yakaenda kwa haraka. Sasa huku pamoja na kwamba WAWATA ndio tumeanza, hatujafika wengi sana. Kwa hiyo pia kwa ule uchache wetu pia tunaweza tukapata changamoto ndogo kama hizo, lakini sio changamoto kubwa sana. Bado tunaendelea kujitengeneza na kujikuza. Kwa kweli kuhusu mafanikio kwa muda huu, nadhani mafanikio ni makubwa sana na ni ya kujivunia mno. Na WAWATA kwa kweli wanatufanya hata sisi viongozi tunafurahia kuwa viongozi, kwa sababu wana mwitikio mzuri. Tumeanza tukiwa Kigango kwa muda wa miaka 3 iliyopita. Tumekuwa parokia teule mpaka leo tuko parokia kamili. Ni mwitikio wao kina mama. Wamekuwa hata wakibeba ndoo za maji na michanga kuja kusaidia ujenzi wa kanisa. Ili kanisa kazi. Nilisema 50-50. Kwa hiyo akina mama wanajitahidi sana na wana mwamko mzuri sana na wanajitoa, kwa kweli wanajitoa. Kwa kweli neno moja kwa wanawake wa Yongwe ni kuwaombea tu Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa moyo huo walionao, wasirudi nyuma tena. Tuendelee kama tulivyoanza, ili tuendelee kulikuza kanisa letu na kulitegemeza kama akina mama. Zaidi ni kuombeana. Na faida za vijana akiipata akiwa viwawa, vijana kama vijana katika kanisa kwanza wana faida kubwa sana. Tena ukizungumzia hasa katika parokia yetu hii ya kutukuka kwa msalaba, especially juu ya mababa zetu au juu ya shirika hili linalotuhudumia, kwa vijana wetu wanapata fursa nyingi sana. Na tukizungumzia tukianza katika faida la kiimani, kwanza ukiwa kama kijana ukielewa katika mazingira ya imani, hasa mazingira ya Kikatoliki, unapata faida kubwa sana. Kwanza unajua jinsi ya kumjua Mungu vizuri kiundani zaidi, na unajua jinsi ya kuishi na majirani wanaokuzunguka hata nje ya kanisa. Na ukiwa kama kijana ukielewa katika maisha ya kiimani, faida unazipata nyingi sana, tofauti na ukiwa kama ni mtu wa mitaani kule. Lakini ukiwa ni mtu wa dini na unamjua Mungu vizuri, unasali rozari, unafuata njia ya msalaba, kila kitu unakifuata, miongozo ya dini ambayo jinsi ninayosema, unaishi katika imani yako, kijana utakuwa sana. Hata ukiwa mzee hautosumbua jamii, kwa sababu utaishi na familia yako wewe mwenyewe, utaiendesha juu ya misingi ya dini na familia yako itamjua Mungu vizuri.
Jukumu la VIWAWA hasa katika parokia yetu hii tuna majukumu mengi sana. Moja, kwanza ni kuleta vijana au ni kuleta vijana katika parokia yetu sisi wanaozunguka maeneo haya ya parokia yetu. Kwanza kumjua Mungu. Tuwakusanya vijana waweze kumjua Mungu na waweze kuishi kadiri ya matakwa ya Mungu anavyotaka. Pia tena jukumu letu sisi kama vijana hapa ni kusafisha mazingira ambayo yanaifesi parokia yetu hii. Baadhi ya wazazi hapa parokiani kwetu wapo, lakini sio wengi. Lakini pia wanaona labda kwa mitazamo yao, wanaona labda wakiwaleta watoto katika kukutana na vijana wenzao sana kanisani, wanaona kama vile wanapoteza muda. Umeona? Na wengine wanaona kama vile wakienda kule ndio chanzo ya kuharibika. Umeona? Lakini sasa kwa mimi, kwa mtazamo wangu, nakataa. Kwamba ukimleta kijana kanisani, kwanza anapata maadili ya kanisani. Anafundishwa mambo ya kijamii katika kuishi huko anapoishi kwa wazazi wake, na anafundisha pia jinsi ya kuishi katika kanisa. Anafuata misingi mbalimbali. Tofauti na vile watoto wa vijana wakikaa nyumbani. Akitoka kanisani akikaa nyumbani kule, jioni anakuwa kwanza anafuata misingi mibaya. Lakini tofauti na vile ambao akitoka kanisani, labda jioni tunaomba vijana warudi. Akija huku tunafanya michezo mbalimbali, tunashikiana, tunafanya vitu mbalimbali, tunaona mazingira hapa hayajakaa vizuri. Kwa hiyo kwa mimi ushauri wangu, wazazi wabadilishe huo mtazamo na hizo fikra, kwamba wawalete watoto kanisani, vijana kanisani, timizi, manake watapata malezi mazuri ya kiimani na ya kijamii. Tunatoa huduma za kila siku. Mara nyingi tunakuwa na sala za asubuhi pamoja na waamini, na tunakamilisha na misa, na mara baada ya misa padre anakuwepo kwa ajili ya sakramenti ya upatanisho ambazo huanza mara baada ya misa, na baada ya risali moja basi waamini wanakuwa wamesharejea katika mazingira yao ya kifamilia. Lakini kwetu sisi siku huanza na misa takatifu, na kwa mantiki hiyo tunaitazama Jumatatu mpaka Ijumaa na hatimaye weekends. Jumatatu mpaka Ijumaa ratiba zetu ziko hivi: tunakuwa na misa takatifu, lakini mara baada ya misa saa 3 asubuhi ratiba zetu za kiofisi huanza. Maana yake ofisi inakuwa wazi kwa ajili ya uchungaji wa ndani. Uchungaji wa ndani maana yake kuangalia nyaraka mbalimbali, mahitaji ambayo yanahitaji kujibiwa kwa maandishi, lakini pia kwa watu ambao wanahitaji mazungumzo ya kiroho, mazungumzo ya kifamilia, na changamoto ambazo wanakuja kutushirikisha. Basi ofisi huanza muda huo na mpaka saa 6:30, na baada tuna break, lakini tutarejea tena saa 9 alasiri jioni na kuendelea tena mazingira ya kiofisi. Alafu jioni tunamalizia na sala ya jioni ambayo daima inakuwa ni sisi wenyewe kama watawa katika kanisa letu dogo pale ndani. Siku ya Jumanne ndiyo siku rasmi ya kiofisi kiwalisia, na yenyewe huanza kama hii siku iliyotangulia. Lakini siku ya Jumatano tumeitenga kwa ajili ya kutembelea wagonjwa katika jumuiya zetu. Mara nyingi tunakuwa na taarifa hizo kutoka kwa viongozi wa jumuiya kupitia katekista wetu. Basi tunakwenda kutoa huduma za kiroho kwa wagonjwa. Wengine wanahitaji ekaristi takatifu, wengine wanahitaji mpako mtakatifu, lakini wengine wanahitaji tu ule uwepo kwamba mchungaji wao amekwenda kuwatembelea. Hiyo ni moja yetu sisi pia, kwa sababu tunaanza tu na parokia ni mpya na sisi wenyewe ni wapya katika mazingira haya. Ni sehemu mojawapo ya kuijua jiografia, kuelewa mazingira ambamo waamini wenzetu wanatoka na wanamoishi. Na hiyo huenda mpaka Ijumaa. Ijumaa pia tunakuwa na kutembelea wagonjwa. Mara baada ya saa 9 alasiri tunatembelea wagonjwa na kuwafariji na kuzungumza nao
kushirikishana mazingira ambayo wanayapitia. Lakini Alhamisi pia jioni tuna maabudu ya Ekaristi Takatifu ambayo tunayaanza na waamini huja wengi. Tunaweka Ekaristi Takatifu maabudu ya hiari saa 10 kamili, lakini maabudu yale ya jumla na wengine saa 10:30 inaenda mpaka saa 11, na hatimaye tunakamilisha na kuhitimisha zoezi hilo la kiroho na adhimisho la misa takatifu. Na siku za Jumamosi tunawafikia waamini wetu kwenye jumuiya mbalimbali. Kwa mfano leo mmefika siku ya Jumamosi, mmetuona sisi mapadri wote tumetoka katika jumuiya. Tunafikia kule, tunaenda kusali pamoja nao, tunashirikishana neno la Mungu, tunaumega mkate pamoja, lakini mara baada ya hapo pia tunashirikishana mazingira mengine ya kijamii ambayo wanajumuiya wangependa kuzungumza zaidi wakiwa na mchungaji wao. Kwa kweli vyama vya kitume kwa sasa, kwa sababu tunaanza, tunao UWAKA, tunao WAWATA, tuna Legio Maria, tuna Moyo Mtakatifu wa Yesu, tuna VIWAWA, tuna Utoto Mtakatifu. Kwa sasa kama nitakuwa nimesahau basi hakuna shida, lakini kwa sasa vyama vya kitume ndivyo tulivyo navyo. Lakini pia kulikuwa na ombi la hivi karibuni kuanzisha chama cha wazee na wastaafu cha Mtakatifu Agustino, ndio tuko katika mchakato huo wa kukianzisha. Kwa kweli mwitikio wa vyama vya kitume ni mzuri, kwa sababu parokia ndio inaanza. Tulikuwa chini ya parokia nyingine, tulipomegwa basi inabidi tuanze sasa kujiunda pamoja. Kwa hiyo tupo katika hatua zile za mwanzo, kuhamasishana, kushirikishana zile changamoto ambazo wanazipitia, ili hivi vyama viweze kuwa chombo sahihi katika kuhuisha na kuleta ustawi ndani ya kanisa na ndani ya parokia yetu. Mwitikio wa UWAKA kama unavyojua wanajitahidi kwa kweli, siwezi kusema kwamba hawapo, wapo. Wanajitahidi, wanaendelea kuhimizana wao kwa wao kama kina baba wa kanisa Katoliki. Wako vizuri, wako vizuri. Mara kwa mara moja naona wanakutana, wanakuwa na mikutano yao. Lakini kiujumla vyama vyote katika ngazi zao wanafanya vizuri. Kwa kweli kiuhalisia imekuwa kama ni bahati nzuri kwamba parokia hii ya Kutukuka kwa Msalaba imepata watawa wa Don Bosco ambao hata malezi na utume wao ni utume kwa vijana, watoto, vijana, na hata utume mwingine wa kifamilia na mengineyo. Kwa hiyo ni fursa ambayo nzuri sana katika kipindi hiki na utume wetu hapa parokiani. Kwa kweli vijana, hata Mtakatifu Yohane Bosco amewahi kusema kwamba yatosha mimi kujua kwamba ninyi ni vijana nipate kuwapenda. Maana yake kwamba mimi nikimuona tu kijana tayari nina mwako wa upendo kumpenda huyu kijana, na ninapompenda ninahakikisha kwamba anajua kwamba ninampenda. Wanajua kwamba tunapendwa na hawa watawa wa Kisalesiano wa Don Bosco. Maana yake tunawavuta sasa ili waweze kuelekea kwa Yesu, kwa sababu upendo huu hauishii tu kwangu mimi au kwetu sisi kama watawa, lakini unatupita sisi, tunakuwa kama daraja, unatupita ili waweze kumwelekea Yesu Kristo. Lakini sasa umeuliza swali zuri kabisa ambalo ndilo changamoto katika kanisa letu, lile gap lililopo mara baada ya sakramenti za kuingizwa Ukristo zile za mwanzo. Vijana huonekana kama kupotea, hawana mwelekeo, hawana mchungaji. Lakini kumbe sisi hapa tunapoanza tuna mikakati hiyo ya kuhakikisha kwamba
hawa vijana mara baada ya sakramenti za mwanzo tunakuwa na ile katekesi endelevu kadiri ya karama za Mtakatifu Yohane Bosco, upendo kwa vijana, kuwa na vijana, kutembea pamoja na wao katika safari yao ya maisha ya vijana. Na ndio maana tunakuwa na michezo, ni sehemu mojawapo ya kuwavuta kwanza vijana. Wanapenda michezo mbalimbali, wanapenda kurukaruka hapa na pale, na kuna kauli mbiu ambayo Don Bosco alipenda sana, cheza, imba, ruka lakini usitende dhambi, ambayo ni kauli nzuri sana. Kwa hiyo tunawaalika vijana waweze kutumia mandhari hii kwa ajili ya kujiunda zaidi mara baada ya sakramenti zile za mwanzo. Wao watoto wa mafundisho kwa mfano kila Jumamosi wanakutana hapa, tuna michezo midogo ya hapa na pale, lakini baada ya michezo wanaingia kwenye mafundisho yanayoendelea, na vijana pia utume wao wanakuja kucheza hapa football, volleyball pamoja na netball kwa watoto wa kike na mara baada ya hapo tunakuwa na kitu naita good night au food for thought. Ni wazo la jioni ambalo tunawapa, ambalo linalenga kuwaelekeza wao waweze kumwelekea Yesu Kristo. Kwa hiyo tunakuwa na michezo hiyo, na nyakati zingine mara kwa mara tuna organize seminars ambazo ni endelevu kwa wao wajisikie kwamba ni sehemu ya hii parokia. Tunakuwa pia na semina za kiroho. Hivi karibuni tulifanya semina kwa vijana, tulifanya pia semina kwa halmashauri nzima ya walei, ambayo ilikuwa nzuri kwa kweli, kwa sababu wao pia kama waamini wenzetu ni mara yao ya kwanza kuwa kama parokia. Sasa wanaanza kupewa majukumu ya kiutu uzima, kwamba sasa tuko tayari kwa parokia, tunakabidhiwa pia na majukumu. Kwa hiyo lazima waanze kujiunda taratibu. Swala la muziki na mimi mwenyewe sijisifii, lakini kwa kweli Mungu amenijalia kipaji cha muziki. Ni mwanamuziki, mwimbaji mzuri, lakini pia ni mtunzi wa nyimbo za Kikatoliki. Of course hata hizi nyimbo za kinje endapo kama vijana watahitaji nizitunge, ninaweza kutunga tu, lakini mara nyingi natunga nyimbo za Kikatoliki zinazoendana na liturujia yetu ya Kikatoliki. Kwa hiyo sasa hivi nimepata vijana kama 4 sasa ambao ninaanza kuwafundisha namna ya kusoma muziki, namna ya kuimba, lakini pia namna ya kutumia vyombo vya muziki, kwa mfano organ tunayo hapa. Kwa hiyo mara moja tunakutana nao, tunaelekezana. Kwa hiyo natumaini watanufaika endapo watatumia hiyo fursa kwa kipindi ambacho nitakuwepo hapa. Na kwa sababu ya hiyo karama ya kujua muziki na utunzi, pia tunasaidiana na walimu wengine wa kwaya kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi na zaidi utume wa kwaya na ushiriki hai ndani ya kanisa katika adhimisho la misa takatifu na ibada zingine ambazo tunaziadhimisha. Kwa kweli vijana watafurahia wakiwa na moyo huo wa uwazi wa kutaka kujua muziki. Kwa kweli maendeleo ya jumuiya ndogo ndogo ni mazuri. Kadiri ya taarifa ambazo kwa muda huu mfupi nimezipata, walianza na jumuiya 1, wakaja jumuiya 3, wakaja jumuiya 5, wakaja jumuiya 7, na hatimaye kwa sasa tuko jumuiya takriban 29 na ya 30 iko mbioni kumegwa ili iweze kuwa jumuiya 30. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kumbe Ukristo unaendelea kukomaa. Watu wanaendelea kuhamia mazingira haya ambao ni Wakristo wa Katoliki, na hatimaye wanapojikuta kwamba wapo wanatafuta sehemu za kwenda kujiunga na jamii ambayo inawazunguka. Kwa kweli wanakuwa hata katika majiundo yao ya kila Jumamosi tunapotembea tunaona kabisa kwamba jumuiya zinakomaa vizuri, zinajiunda vizuri. Kwanza changamoto ni parokia mpya.
sio parokia ambayo tumeikuta, ni mpya. Maana yake hapa mwanzoni tukitazama mfano na taswira ya mtoto mchanga, anazaliwa, ananyonyeshwa, anaanza kutambaa na hatimaye anaanza kutembea na kukua. Kwa hiyo changamoto hiyo ipo kwamba sisi ni parokia mpya, maana yake sasa tunaanza kutambaa na kutembea kwa wakati huo huo. Maana yake tumerithishwa, tukazaliwa, sasa tukakabidhiwa kwamba tuanze. Maana yake lazima kutakuwa na ugumu fulani wa kuona kwamba tunaendeshaje utume wetu hapa parokiani, lakini katika ugumu huo tuna vyombo ambavyo vinatusaidia pia kuhakikisha kwamba uchungaji wetu unaendelea, na vyombo hivyo ni vyama vya kitume, jumuiya ndogo ndogo, lakini pia halmashauri ya walei pamoja na kamati tendaji. Hawa wote tunakwenda pamoja ili tuweze kukua. Changamoto za kijiografia tunaziona, of course mvua inaponyesha, maji yanateremka kutoka mlimani yakielekea hapa kanisani, lakini hilo lote tutaweza kulitazama kadiri ya mazingira na muda unavyokwenda. Lakini pia changamoto nyingine tunakumbana nayo, of course waamini wapo, lakini kuna wengine pia kuna ile hali ya kulegalega, kwamba wanakuwa labda ni wazito katika ushiriki hai wao katika kanisa, lakini hizo zote tunazitazamia namna gani tunaweza kutembea pamoja. Kazi ya imani ni kazi endelevu, haina mwisho, haina ukomo, ni kazi endelevu. Ni sawa na mbio za relay, kwamba ninashika kijiti na kimbia kwenda kumkabidhi mwingine. Maana yake sisi ambao tunaonekana kwamba sasa tuna umri ambao umekwenda, ipo wakati tutakabidhi tena wengine. Je, tutawakabidhi katika hali gani? Maana yake tutawakabidhi katika hali ya ukomavu, na wale watapokea kijiti wataendeleza tena relay hiyo mpaka mwisho wa dahari, ambapo Bwana mkubwa, katekista mkubwa Yesu Kristo atakapokuja. Na hii ndiyo safari yake ya utume. Jina naitwa Padri Kulwa George Paulo, kwa Kisukuma Mwanasai. Sai. Hilo jina ni jina la tunalokabidhiwa mara baada ya kuzaliwa, unapewa jina la upande wa migongo ya mama. Kwa hiyo maana yake uko upande wa mama, so tumechukua jina la bibi. Tunapewa jina kama ni jina la kinyumbani zaidi. Wasukuma na nyie mko hivyo? Tuko hivyo. Na sisi kwetu ni hivyo. Yaani si uko ni kwa mama. No, sisi ni patrilini sio ukoo kwa mama. Sisi unapata jina la kwa sababu wale wa mwanzo ambao tumezaliwa wa mwanzo ndio walipewa majina ya upande wa baba, na sisi tukapewa majina ya upande wa mama. Kwa hiyo mimi katika familia yetu ni mzaliwa wa tatu, na kwa bahati nzuri tulizaliwa mapacha. Mimi ni Kulwa na kuna Doto. Doto yeye yuko huko Mwanza, ni mwalimu na ana familia ya mke mmoja na watoto wawili. Halafu kwa kweli katika familia yetu tulizaliwa watoto 6, ambapo wa kwanza ni dada ni Teresia, wa pili ni Felista au Neema, dadangu wa pili. Alafu watatu ni hawa wawili waliotoka. Wa nne anaitwa Scholastica na yeye ni mwalimu kule Geita. Alafu watano ambaye alikuwa anaitwa Priska, lakini yeye alifariki. Alifariki 2016. Katika familia hiyo ndogo ya watu 6 na mzee wangu of course alishatangulia, sasa hivi mama yuko
na dada yangu wa kwanza na dada wa pili ndio wako karibu pale nyumbani, ndio wanao angalau wanakaa naye. Nilisomea shule ya msingi Nsalala. Nsalala iko katika kata ya, sasa hivi ni kata, zamani ilikuwa ni kata ya Tinde, lakini sasa hivi ni kata ya Nsalala. Katika parokia ya Busanda, Maria wa Lude, parokia ya Busanda, jimbo Katoliki la Shinyanga. Kwa hiyo nimezaliwa kule, nimesomea elimu ya awali ya mwanzo kule, na baadaye mara baada ya darasa la 7 tulipomaliza, hakukuwa na shule nyingi za kwenda kusoma sekondari. Maana yake tulibaki pale nyumbani kwa ajili ya kusikilizia namna gani tunaendelea sekondari. Lakini baadaye nikajiunga na chuo cha SIDO pale Shinyanga. Shinyanga pale nimejiunga na chuo cha SIDO. Nikaanza kidogo, nilikuwa najifunza electrical engineering. Kipindi kile elimu ilikuwa bado electrical engineering. Tukaanza, lakini siku moja katika mazingira ya kwamba tuko kanisani, ilikuwa ni siku ya Ekaristi Takatifu, kwa Kisukuma tunasema bulabu. Bulabu, sikukuu ya maua, ambapo watoto wanarusha maua kwa Ekaristi Takatifu. Tunaitembeza katika mitaa ya parokia. Basi baada ya misa kukawa na tangazo kwamba kuna shule moja mpya ya Don Bosco kule Didia, tarafa ya Itwangi, kwamba wanaanzisha shule ya sekondari na wanatafuta vijana waliomaliza miaka 2-3 iliyopita. Shule ya sekondari, shule ya msingi waliomaliza shule ili waweze kujiunga waanze masomo ya sekondari. Basi mimi nikawa nimelijaza hilo moyoni mwangu. Niliporudi nyumbani nikasema sitaki SIDO tena. Nikarudi nikamwambia mama, nikamwambia baba, wakasema basi endelea. Ndio tukaanza preform 1 mwaka 1994. Tukaanza preform 1. Tumemaliza preform 1 tukaingia form 1. Tulipofika form 1, basi frateli mmoja aitwaye father, sasa hivi ni father, ni msalesiano wa Don Bosco, anaitwa Padre Frederick Swai. Alipotukuta ndo tunaingia form 2, ndio akawa wa kwanza, alikuwa mwalimu wetu wa chemistry. Akawa wa kwanza kwangu mimi kumwelezea mazingira ya wito. Nikajisikia kwamba ninaitwa kuwa padre, lakini padre katika wapi? Mazingira kama hayo. Basi aliposikiliza story yangu akasema, kijana, sawa, nimekusikiliza, lakini endelea kusali na kuombea hiyo nia. Kama kweli Mungu anakuita katika mazingira hayo, basi uendelea kusali. Kadiri muda unavyoenda utaweza kujua kweli Mungu anakuita. Basi tukaendelea, mara akaondoka, nikamaliza kidato cha 4. Na nilipomaliza kidato cha 4 nilirudi nyumbani. Of course nikiwa katika elimu ya sekondari nilikuwa mwenyekiti wa kikundi cha miito kama wanafunzi, tukiongozwa na mlezi Padri Joseph Padinjala Mpalapile. Yeye ndio alikuwa mlezi wetu. Kwa hiyo yeye alitulea katika mazingira hayo ya miito, kusali, kuwajua watakatifu mbalimbali. Na tulipomaliza basi nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, matokeo yalipotoka, nilikuwa nimepata ufaulu mzuri tu. Nikapangiwa Makoko kule Musoma, lakini nilienda kukaa wiki moja tu. Niliona tu kama mazingira tofauti kabisa. Yaani sielewi. Nilienda kukaa wiki moja, nikageuza. Nikarudi nyumbani. Nikaja nikaongea na padre yule ambaye alikuwa ni mlezi wetu,
wa kikundi cha miito, wana miito tukiwa wanafunzi, basi akawa ameniambia sasa, andika barua ujiunge na seminari yetu wa Don Bosco, okay, Salesian Seminary kule Dodoma. Basi tukawa tumeandika, tulikuwa wanafunzi kama wangapi, kama 20 hivi, lakini basi tukabahatika wawili kuendelea, wengine waliendelea na maisha mengine. Kuitikia wito wa upadre, kwa sababu kwetu sisi upadre ni zawadi, lakini wito wetu wa kwanza kabisa ni wa Salesiani wa Don Bosco, watawa wa Salesiani wa Don Bosco, kwa sababu katika usalesiani wito wetu mmoja umbrella ni msalesiani wa Don Bosco, lakini ndani yake sasa kuna matawi, kwamba kuna wale mabruda alafu na mapadre, okay, lakini wito wetu ni mmoja. Pata upadre nafikiri baada ya miaka 11 baada ya form 6. Kama usingekuwa padre ungekuwa nani? Wow, swali zuri. Nafikiri nilitegemea hilo swali. Kama nisingekuwa padre, kwa kweli sijui mpango wa Mungu kwa nini alisababisha mpaka nikawa padre. Yawezekana labda ningekuwa mwanajamii, mwanandoa vizuri tu, ningeweza kuishi maisha ya ndoa safi tu, lakini basi kwa sababu ni mpango wa Mungu kwamba amenizawadia zawadi hiyo ya upadre, basi na ndivyo mpaka sasa nilivyo. Kwa hiyo mara baada ya Don Bosco Upanga, miaka 2.5 kwenda 3, nikapelekwa Dodoma, nikahamishwa Dodoma, nikaenda kukaa kule kama mkuu wa chuo cha ufundi Don Bosco Tech Dodoma kwa miezi 9, na kipindi hicho sasa kilikuwa kigumu kwangu kwa sababu baba mzazi pia alikuwa anauguliwa. Maana yake ilibidi niombe ruhusa ya kwenda kukaa na baba mzazi hapo Muhimbili kwa miezi 6 nje ya Wasalesiani, lakini nilikuwa nakaa Don Bosco Upanga. Kwa hiyo nilimuuguza katika mazingira hayo, na hatimaye basi haikuwezekana kuendelea kuishi. Aliweza succumb to death, kwa hiyo alifariki 2016. Ndipo nikapata uhamisho tena. Ndani ya mwaka mmoja nikapata uhamisho mwingine. Nikaenda tena Nairobi pre-novitiate, kuwa sehemu ya mwanajumuiya wa hiyo nyumba ya malezi, lakini na utume mwingine wa kusoma. Nikaenda kusoma kule muziki, huu muziki ambao tunausoma. Nikaenda kujiendeleza zaidi, kwa sababu tayari shirika liliniona ndani mwangu kuna karama hiyo. Kwa hiyo wakaniomba, bana, wewe una maelekeo haya ya muziki, kwa hiyo tunaomba kama unaweza nenda kasomee muziki vizuri. Maisha ya upadre ni mazuri na ni zawadi kwa Mungu, kwa kweli ni mazuri. Of course uzuri wake unapatikana pale unapoona faraja katika kutoa huduma za kiroho, kwa sababu hata wewe mwenyewe unahitaji huduma. Kwa hiyo unapotoa huduma hizo za kiroho, unaona kabisa kuna faraja ndani ya moyo wako au moyo wangu kwamba ninatoa huduma, na hii huduma wala si stahili, lakini ni Mungu tu ananistahilisha. Ni kitaru chenye maua ya rose flower, tunaita tuseme ya mfano rose flower. Ni kitaru chenye maua, lakini ndani ya maua pia kuna miiba. Kwamba kuna harufu nzuri, inanukia vizuri, lakini katika harufu hiyo nzuri kuna miiba. Maana yake kuna magumu pia na changamoto mbalimbali tunakumbana nazo katika utume wetu, zingine labda za kibinafsi, lakini zingine pia za kiuchungaji. Unakutana labda na ugumu na uzito wa mioyo ya watu, kutaka kusikiliza maelekezo, labda au ile hali ya kuona kwamba sijui kama waamini wangu wanatuelewa au la. Labda unaona mambo kama vile hayaendi, kumbe yanaenda. Kwa hiyo hali kama hiyo inaweza kuwa kutengeneza mazingira kwamba naona ni vigumu, lakini kwa neema ya Mungu ninajitahidi katika kuhakikisha kwamba utume wangu ninaufanya kikamilifu na inavyotakikana, bila sala tena,
ni kitu kingine hicho. Bila sala utume huu utakuwa mgumu. Kumbe tunaunganika na Kristo katika sala, lakini Don Bosco anaongeza na kazi. Sala na kazi, maana yake lazima tufanye kazi. Ijue Parokia inafika tamati hapa katika parokia ya kutukuka kwa msalaba Don Bosco Yongwe, jimbo kuu la Dar es Salaam. Ni moja kati ya parokia mpya kabisa ndani ya jimbo kuu hili la Dar es Salaam. Parokia hii inahudumiwa na mapadi wa Don Bosco. Zaidi ya waamini 1000 ndio wanaosali katika parokia hii. Shukrani sana kwa uongozi wa parokia wakiongozwa na baba paroko Kulwa. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda. Asante sana kwa kuichagua Ijue Parokia. Jumamosi nayo ni siku, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukutane tena. Mungu akubariki.